Hii ni habari njema kwa wanachuo wote Tanzania. Da Shopping Online Store tunakuletea Uni Da Shopping Maalum kwa wanachuo. Hapa mwanachuo utajipatia bidhaa kwa punguzo maalum. Kufungua Da Shopping mwanachuo account, tembelea www.unidashopping.co.tz. Jisajili kwa kujaza taarifa zako kwa sahihi. Baada ya kujisajili, ingia kwenye account yako na bonyeza verify you. Hapo utajaza taarifa zako sahihi pamoja na kitambulisho cha chuo ili kuhakikiwa kuwa ni mwanachuo. Subiri kidogo account yako ithibitishwe. Baada ya kuthibitishwa ndio utaweza kufanya manunuzi. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi na kitengo cha huduma kwa wateja kwa namba 0659777764 au tembelea www.unidashopping.co.tz au download Unida Shopping application inayopatikana Google Play Store. Kwa iPhone launch as a progressive web application. Tunafanya kazi masaa 24.